Hai majamaa tuko ruiru huku ni ruiru ruiru wapi? Huku ni Rainbow. Eh. Rainbow Resort. Wewe ndio nani? Mimi naitwa Makena. Christina Makena. Unafanyanga nini? Mimi ni actress. Sana sana mimi ni actress. Una gdingi wapi? Na tingi TikTok, YouTube. Asante sana. Nasema wow. Na kunywa uji. Tunataka kukunywa uji. Chebuto, uji gani? Wewe arrest. Dako ni arrest. Wewe wezi arrest mimi. Tatili na wewe vibaya sana.